Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho Simba Sport Club wamekwenda kukitangaza kwa siku ya leo. Taarifa muhimu, taarifa kubwa, jambo zito, jambo kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Mambo yanazidi kuwa mazito katika sakata hili, kila mmoja akiendelea kuweza kujiuliza nini ambacho kinachokwenda kutokea kwa haya ambayo klabu ya Simba wameweza kuyatangaza kwa siku ya leo. Ni yapi hayo ambayo yanazidi kuwa mazito kweli kweli kwenye kikosi cha Simba? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu taarifa kamili nimekusogezea hapa. Utakwenda kujua mwanzo mwisho nini ambacho kinaisibu klabu ya soka ya Simba kwa wakati huu, maamuzi gani wameyachukua na ni muafaka gani wamechukua kwenda kulimaliza jambo hili zito ambalo liko mbele yao kwa wakati huu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, asipokuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho leo hii kimeweza kuwekwa bayana juu ya yale mambo ambayo yanayoendelea. Bana, taarifa ni nzito kweli kweli, ambapo umeweza kushuhudia hivi karibuni mvutano umekuwa ni mkubwa kabisa baina ya pande tatu. Hapa nazungumzia upande wa shirikisho la soka Tanzania pamoja na TPLB, lakini klabu ya Simba pamoja na Young Africans juu ya mchezo ulioahirishwa mnamo tarehe 8 siku ya Machi 2025 katika dabi ya Kariakoo, ambapo kile kilichoweza kutokea sasa inaelezwa kwamba ikatangazwa ratiba mpya kwa kile ambacho kila mmoja alikwenda kushuhudia, ambapo hapa katikati wapinzani wa klabu ya soka ya Simba ambao ni Yanga waliweza kutangaza kwamba hawako tayari kuweza kucheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo mpaka pale yatakapoweza kutolewa mambo kadha wa kadha juu ya kile kinachoendelea, na wakaweka bayana kwamba wanataka bodi ya ligi iweze kuvunjwa na nini. Sasa klabu ya Simba yenyewe ilitoka hadharani na kusema ya kwamba inatangaza kwamba inaomba ripoti ya kile kilichoweza kutokea katika siku ile ya Machi 8, ambapo waliweza kutoa tamko lao kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea katika mchezo ule mkubwa. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club imetoa taarifa yao nyingine tena, ambayo ilionyeshwa kwa ukubwa zaidi kwamba wanaendelea kuweza kushinikiza mamlaka ziweze kusimamia haki na kile kinachoitwa wajibu wa kusimamia kanuni zake, ambapo taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na klabu ya Simba ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo, ikisema ya kwamba klabu ya Simba inauarifu umma, wanachama na wapenzi wake kuwa itaingia uwanjani siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025 kushiriki mchezo namba 184 kama ilivyopangwa na bodi ya ligi kuu Tanzania. Mabadiliko yoyote ya kujaribu kuahirisha mchezo huo ni batili na kinyume na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa msingi huo, klabu ya Simba haitashiriki mchezo wote wa namba 184 isipokuwa ule uliopangwa kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 15 Juni 2025. Tunawaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kujaza Benjamin Mkapa siku hiyo muhimu ili kuiunga mkono timu yetu. Nguvu moja imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba. Ilikuwa ni tarehe 12 Juni. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club leo hii pia imeweza kutoa hapa nazungumzia barua ambayo inaelezwa wamepokea kutoka katika mamlaka yenyewe husika kabisa ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku hii ya leo, ambapo inaelezwa ni
kutokana na kile ambacho kinachoendelea, ambapo kuhusu taarifa ya mazoezi rasmi ya timu tarehe 14 Juni 2025. Tafadhali usika na somo tajwa hapo juu. 2, wizara imepokea barua yako yenye kumbukumbu namba hizo ya tarehe 9 Juni 2025 kuhusu taarifa ya mazoezi rasmi ya timu ya Simba tarehe 14 Juni 2025. Kwa muktadha huo, tunawafahamisha kwamba uwanja upo tayari kwa mchezo huo na wizara haina kipingamizi na timu kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi kwa mujibu wa kanuni. Aidha, wizara inapenda kusisitiza kwamba itaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa vilabu vyote nchini wanaoomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na vinginevyo na vingine vyote vilivyopo nchini chini ya wizara bila ya kukwamisha kwa namna yoyote matumizi ya kiwanja hicho. Aidha, mnakumbusha kukamilisha taratibu zote za maandalizi ya mechi ikiwemo kushiriki pre-match meeting ambayo huratibiwa na wasimamizi wa ligi kwa mujibu wa taratibu za ligi. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Imetolewa na Katibu Mkuu Boniface Ntamba, ambapo ikieleza kuelekea kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Unaona bana kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo mambo yanavyozidi kwenda mpaka sasa tayari unaweza kusema ya kwamba kwa muktadha huo klabu ya Simba wenyewe wako tayari kuweza kucheza mchezo huo kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana kwamba serikali hairuhusu Simba kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa bila kipingamizi chochote kile ambacho kimeweza kutokea, ambapo inaelezwa kwamba mambo yameweza kufanyika kazi. Lakini dakika 26 zilizopita kupitia kurasa za TFF wameweza kukanusha juu ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na, hapa nazungumzia kwamba mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara umeahirishwa, ambapo katika barua ile ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikiweza kuzungumzia juu ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kuweza kuahirishwa, hatimaye kile ambacho kimeweza kuonekana ni shirikisho la soka Tanzania limeweza kuikanusha barua hiyo ambayo ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo. Ilikuwa inasema, tunapenda kuwa taarifu wapenzi na wanamichezo kuwa mechi namba 184 ambayo ilikuwa ikitarajiwa kucheza tarehe 15 Juni 2025 kati ya Young Africans na Simba, mechi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe itakapopangwa. Upo utaratibu utakaofanyika kutokana na kufika mwisho wa msimu huu, lakini tunaomba radhi kwa hili kwani ipo nje ya uwezo wetu, hivyo basi mambo yatakuwa sawa. TFF itaendelea kufanya kazi kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu kuhakikisha mpira wetu unasonga mbele. Barua hiyo imeweza kutolewa kwamba ni feki na haijatoka katika mamlaka ambazo ni TFF pamoja na bodi ya ligi. Kwa kile kinachoonekana kama wamekanusha, ni wazi ya kwamba dabi ipo pale pale, na wizara kama imetoa ruksa kwa klabu ya Simba kwenda kufanya mazoezi, ni wazi ya kwamba tayari kila kitu kinachoendelea kinaonekana dabi itakuwepo kwa kile ambacho kinachotangazwa na bodi ya ligi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na